na wasichana wenyewe kuhusu swala hili la mila ambazo hazifai kwenye jamii. Tukiwakosa wanaume, ina maana tunatonga maji kwenye kinu. Lazima tuhusishe wale ambao ndo watunga sera ambao ni wanaume. Kwa hiyo tukaamua sasa kuita kongamano la mabinti, lakini pia tukawa na makongamano ya vijana kama mnavyoona leo. Mwaka jana tulikuwa na kongamano pia la vijana wa kike na wa kiume, na tulifikia zaidi ya vijana 1500 kwa mwaka wa jana tu. Na nia sasa ya kuita vijana, kama leo tuna kongamano la vijana wa kiume na kesho tutakuwa na kongamano la mabinti, nia ni kujaribu sasa kukaa na kufikiria tunafanyaje ili hawa vijana ambao ni taifa la leo waweze kujua hizi changamoto ambazo mabinti wanapitia, kwa sababu mzigo mkubwa ukitokea kwenye familia kwamba binti labda amebebeshwa mimba, ameacha shule, unarudi nyumbani kwenye familia zao, na kijana ndio atakuwa mjomba, ataanza kuhangaika kwa ajili ya watoto wa dada zake baadaye. Kwa hiyo tukiwaelimisha sasa hivi, wanaweza wakasaidia wazazi wao kuacha hizi mila ambazo ni kandamizi kwa watoto wa kike, ili mabinti nao wasome. Waje waoe mabinti waliosoma, lakini pia waje dada zao ambao wanazalia nyumbani, kwa sababu sasa kandamizwa na hizi mila na desturi, wataweza kuwa na maisha yao baadaye. Lakini pia hata mashuleni waweze kusaidiana, wasome kwa pamoja ili wote waweze kufaulu masomo yao. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo kuhakikisha kwamba katika jamii mtoto wa kike na wa kiume wote kwa pamoja wawe na uwezo wa kusoma pamoja na kufanya vizuri, ili tuwe na jamii yenye uendelevu. Kuinuana kati ya jinsia ya kiume na ya kike kwa sababu tunategemeana. Tumeweza kupewa mafunzo mbalimbali na tumeweza kuelimishwa namna mbalimbali jinsi ya kutegemeana, jinsia ya kike pia na ya kiume. Cha kwanza tumeambiwa tujitambue, kwa sababu ukishajitambua kama mwanafunzi, kama kijana utafanya kazi na utainua uchumi wako binafsi na hata wa taifa na hata nyumbani, na hata elimu yako itaendelea. Kingine wameweza kutuambia tuweze kuwa na ushirikiano, tuweze kuwa na maamuzi hasi ambayo yatatusaidia, na tuweze kuepukana na magrupu ambayo sio sahihi, ambayo yanaweza kutupelekea tukaenda against na mambo ambayo yanaweza yakawa ni mazuri, kama kuvuta bangi, kuvuta sigara, ni vitu ambavyo sio vizuri kabisa. Nawapongeza sana kwa sababu wanakuwa wana-emphasize wanafunzi kuendelea kusoma, yani vijana kufanya kile ambacho kinahitajika katika serikali yetu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia bila kusoma hamna kitu unachokipata. Kwa hivyo wanavyotushauri hivyo, wanatusaidia kwa upande mkubwa sana. Kwa hiyo tunasema shukrani kubwa tunawapa wao. Elimu wanaopewa wavulana hapa inakuwa si upande wa watoto wa kike, inatusaidia kwa sababu nyumbani kuna baadhi ya ukatili ambao unatokea kwa watoto wa kike, ukeketaji, maybe kupewa kazi ngumu kwa watoto wa kike hivyo. Afu unakuta nyumbani mtoto wa kike unakuta anarundikiwa kazi nyingi sana kuliko mtoto wa kiume. Wakati mtoto wa kike unakuta anafanya kazi ngumu, ananyanyaswa kwa namna moja ama nyingine, mtoto wa kike unakuta yeye amerelax tu. Kwa hiyo elimu wanaopewa watoto wa kiume au wavulana kwa upande wetu natusaidia, kwa sababu hao watoto wa kiume wenyewe wanakuwa na uelewa kuelewesha wazazi na kuwapa elimu wazazi kwamba watoto wote wana haki sawa. Kwa elimu inayotolewa kwa upande wa wavulana inatusaidia sisi wanawake kuwaelimisha wazazi wetu, kwa maana kuna wazazi wengine wanabagua sana watoto wa kike na kuwapa watoto wa kiume elimu na kuacha wengine. Hivyo itatusaidia na sisi watoto wa kike kufikisha malengo yetu na kutimiza zile ndoto zetu. Serikali na taasisi zingine zinatakiwa ziendelee kutusapoti sisi watoto wa kike kutoa elimu katika jamii, ili sisi sote tufikishe kutimiza ndoto zetu. Ninaitwa mchungaji Emmanuel Samuel Sita. Niko mahali hapa kwa mwaliko maalum wa kampuni ya Grumeti Funds ambayo wanatekeleza miradi mbalimbali katika nchi ya Tanzania na hasa katika ukanda huu wa Serengeti katika mbuga za wanyama. Nimepata neema hii kwa ajili ya kufundisha vijana katika mambo kadha wa kadha, na hasa katika shule za sekondari ambazo zimejumuishwa hapa, ni shule zaidi ya 3. Nimezungumza na wanafunzi hawa ambao ni vijana mambo mengi yanayohusu maisha yao, yanahusu maadili, yanahusu kujitambua. Nimegusia swala la umuhimu wa elimu kwao, kwamba elimu hata maandiko matakatifu yameisisitiza juu
ya kwamba waishike sana, kwa sababu ndio uzima wa maisha yao. Lakini sio hivyo tu, nimegusia habari ya namna wanaweza kuwasaidia pia wasichana katika jamii na familia zao kwa ajili ya kuweza kuwainua, kuwasaidia kimawazo, lakini pia kuwasaidia katika kazi mbalimbali. Tunaona jinsi hasa ukanda huu wa kanda ya Ziwa, maeneo haya ya Serengeti, tunaona mambo mengi yanafanyika. Mfano mila potofu kama vile ukeketaji ambazo kwa kweli hazikubaliki. Tumezungumza kwa habari yao, tumetoa elimu kuhusiana na hiyo, lakini kubwa kuliko yote tumezungumza habari ya kuwa na hofu ya Mungu. Mtu aliye na hofu ya Mungu katika jamii ni mtu ambaye ana uelewa mpana na hawezi kufanya maasi wala kufanya ukatili. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumezungumza siku ya leo. Kwa hiyo tu mimi naweza kusema tu wadau mbalimbali wanaoendelea kutoa elimu ya makuzi, malezi, waendelee kujitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini zaidi sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kusisitiza habari ya kufundishwa maadili mashuleni, ili kusudi tuweze kuwa na kizazi cha sasa chenye maadili bora, na baadaye tuje tuwe na viongozi walio waadilifu. Hiyo ndio mambo ambayo Mungu amenipa. Nimesema yale niyo yasema, basi yaendelee kuisaidia jamii, na Tanzania yetu iwe ni Tanzania yenye maadili na iwe ni nchi yenye kusifiwa kama ambavyo tumeendelea kuiona na kusikia katika nchi mbalimbali na hata sisi. Tumsifu Yesu Kristo.